Na ili kukabiliana na visa kama hivi, mtazamaji, serikali ilianzisha mpango wa nyumba kumi ili kuimarisha hali ya usalama nchini. Lakini hadi sasa visa vya uhalifu na mauaji ya kiholela vinazidi kushuhudiwa humu nchini. Tuliowahoji hii leo walisema hawajahamasishwa vilivyo kuhusu mpango huu, huku wengine wakisema kuwa hofu walionayo ndio inayowafanya wasikaribiane na majirani. Lofti Matambo na taarifa kamili. Visa kama hivi ndio vimenivutia kuzuru mitaa mbalimbali hapa jijini kutaka kujua iwapo tunafahamu vyema watu tunaoishi nao kama ilivyopendekezwa kupitia mpango wa nyumba kumi. Hiyo sijui. Oh, majirani kumi. Oh, ungesema majirani wako kumi, si ni wengi zaidi ya kumi? Kumi ni nzuri kwa sababu unaweza kaa na mtu haumfahamu. Niliyoyasikia ni ya kushtua. Sijui iwapo Wakenya hawajui, wanapuuza, au serikali yenyewe ndio ya kulaumiwa kwa kutowahamasisha kuhusu umuhimu wa mpango huo. Mpango uliozunduliwa mwishoni mwa mwaka jana. I live here in Nairobi. If you ask me where the chief's camp is, I don't know. Jenye kama nikishika ndingo, nimlete pale, ndingo atoe dawa chidiwe. Si unajua hiyo ni rawama kwa kuwa nika nyumba kangu kachoma. Mpango huu ulioigwa kutoka taifa jirani la Tanzania ulipaswa kusaidia wakazi kuunda vikundi vya nyumba kumi, kuwa na viongozi wao na kujuana ili kupunguza uhalifu. Mambo na nyumba kumi. Daniel Wamboa ni mkazi wa mtaa wa Umoja ambaye alivamiwa na wezi na mali yake kuibiwa alipokuwa likizoni. Majirani zake hawakujua kilichoendelea. Kitu yote elektroniki yote ilienda. Nilikuwa nyumba changu, nilikuwa nifanya kazi nao kwa nyumba. Nilikuwa na data ya ilienda. Na kuna pesa nilikuwa nimeacha mahali. More than 70,000 pia zilienda. Tumefahamu kuwa changamoto ni jinsi ya kutekeleza mpango huu. Si lazima majirani wako wote wakuje kwa nyumba yako mke huko. Maybe landlord ama the caretaker au tukusanye tujuane. Pindi mpango huu ulipopendekezwa haukukosa ukinzani. Don't just wake up one morning and say that's a response to what has happened in the nyumba kumi. Nyumba kumi is here to stay. Nyumba kumi is anchored in the constitution. Wakati msimu wa sherehe unapofika kikomo, ni wengi wanaohesabu hasara ya kuibua mali zao, huku wengi wakiishi na kutangamana na wahalifu hao pasi kujua au hofu kuwafanya wasipige ripoti kwa polisi. Lazima nao watu pia waelezewe maana yake mambo ya mpango kumi. Ni miezi mitatu sasa tangu serikali kupendekeza mpango huu wa nyumba kumi. Hata hivyo, hakuna ishara kamili kwamba mpango huu umefaulu. Wengi hawautambui, na wanaoelewa wanasema ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba umetekelezwa. Swali ni je, usalama wa nchi na raia ni jukumu la nani? Lofti Matambo, KTN leo.